ilwa unre mba nroba kumala huni hao normal. Ye eridara sange fanya uji uhusule suala la huwa nazioni. Ngamparu, antanke presida wa he eridarasa. Msurungu wa kewe fundi. Hau fundi, hau inguto darasa. Mrungu wa antake presida wa he eridarasa. Ukana dejanga wa 5,000 euro. 5,000 euro sa zdeblokewa. Rangu de masi huya jana. Resari debloke 5,000 euro za kamil. Ze 5,000 euro yusu. Ngizo tayari. Oya association na mnipa ze nyumba za huwa nazioni. Haina presida wa association. Ujihundro Egypt, ujihundro Maroko, ujihundro Tunisia, ujihundro Senegal. Na wanipa ruharimwa ye messengeria hangu. Wanipa ruharimwa WhatsApp. Wanipa ruharimwa imo. Ya hiyo numero telefone 00-33-7-51-46-57-15. Gamrejezo. Na wanipa ruharimwa ye telefone. Ya he WhatsApp ne imo ya he numero telephone ya he 00-33-7-00-33-7-51-46-57-15. Wanijulize jowerea imapesa wahule shahula wabalie watie humalahoni. Sati tekeleze numero sisi ya he message. Ika kwa jani para eza hatu risaripua. Ika kwa jani para risaripua eza hatu. Ika kwa janeleza eza hatu saramba. Ya baba sazi wabakia. Ika wawono wani konekte. Waneleze na mnanjube hema pesa. Kabati tabu. Ngarjo wabeshea. Ika wawono kwa tu. Ukangwa normali. Ngwajo hundra manduaji wa rumia. Kabati tabu. Izo nizo rombele yao. Ika wawono kangwa jo hundra manduaji wa hulesha hula. Wa wado hula. Yoher. Wawono kangwa wana wanduaji wa saidia. Izo nizo rombele yao. Wawono kaze famizaha. Wangazjo shindazi wa saidia. Harimwestu ya sonziro yinu. Yoher. Kabati tabu. Sha. Rihansi ya mapesa yao, ngayo tayari rangudu siku wa jana, ngayo tayari, haina mzima wakare, kabati tabu ito kawionzi, erdara sanga si tayari, ze 5,000 euro hizo, za huwa na zioni ruwasaidie, hamyezi Mungu. Sati, ili njo utimizi ritowe efatiha buwa tukufu. Nga mjo harimwa enimero set, ilo wakati utijuhenda mwinji. Rahane jajo harimwa enimero set, si singa sinatabu humalahoni hatu, narelewendo. Nga mjokando heru darasanga sina problemu zinjo malahoni hatu. Mraju anza hule, mraju anza libe nyumba kati roza uliba. Mraju anza ya libe mba mwenje mruka tuhundra. Shasuka tayari. Ritowe mapesa hatu heru darasa norisove wa umati Muhammad. Suka tayari riwa hemisihiri. Izo nitu anza nzirejeze nga mziwo nao. Yemisihiri rai wa hakomori. Nemisihiri rai saidia. Yuntu anza niwaze nga mzijuwao. Neze madrasa razi saidia. Razi wa hamwali na maore na nzuwani na ngazija. Izo nga mzijuwao. Nane zirewe rawa saidia mziwao. Nano wawadera wabahiza mziwono. Nane zile pita izo mziwono. Uka milie de milie za mapesa. Milie de milie de euro. Razirumia mapesa menji menji. Madrasa nzimabasi. Ya maori rakahiwaha. Idepansi nrongo za 40,000 euro. Ya madrasa rakahiwaha. Maore ya renga sali. Ya sali de conference. Ne madrasa na mishana. Yonde yu madrasa. Redépenser 40,000 euros. Ils ont 20 millions. 20 millions francs comori. Yo madrasa nzima basi. Watineza ngazija, watineza mwali, watineza haizo. Suka pre rilale nanzaya. Mbatu fikiru kabalinga nima tajiri. Singa sima maskini. Mimi, presida wahe erdarasa. Eka unuzisa 100 euro mjomba nzina. Utujua nipara maudu hambabofu. Kuniba 200. Minti na mapesa mimi ya ubamru. Tamba yinu nde rasa suka tayar ritowe zorlonizo suka tayar ritowe mbabirlo niyo risaidie uislamu no waislamu ayuzo yemapesa ya ukartu ya to ukabonga si matajiri mratu jo fikiru kabanu fundige tajiri nani mwambia nibe sanksa minti tajiri lanti na mapesa tsamba antake prezida wa he erdaras nga mrongo wa hele zina la prezida wa he erdaras ukaze femili rizito wa wabaha zike tayari risaidie haini rjopa rozilo komori za huwa nanyasu wa no wadi wa corona izo za he izo nga rtuwa hile zina he erdarasa ze 5,000 zilo tayari ilo le zina la he erdarasa nyezi mgu ya rinikeza khairi na baraka numero 7 ili ntujo enelea numero 7 ntujo renga wakati mwinji ntujo depansi ze minuiti hauko wakati usawisa hauko uniti muhadhara ye numero 7 message na nzoni wasulishe numero 7 rijota wananyasi wajihundro faransa wansi pia haina mrujihundro faransa ye diaspora jihundra ufaransa ze association ne diaspora wa jihundra ufaransa nganzawo riwone act ukakweli nganyina hamu ne maraia wa komoro muhensi tarikh undo wakati wa hansi tarikh
Message numéro 7, diaspora. Mchihundra au Paris, mchihundra au Marseille, mchihundra au Lyon, mchihundra au Dakhoubine. Undo wakato hansi tarikh. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hamba ukana. Innal hasanati yudhhibna sayyiat. Zembi zoto wa zenjema zozima zembi. Mwenyezi Mungu dihamba. Innal hasanati yudhhibna sayyiat. Zenjema zozima zembi. Hayo ndo wakati uzima zembi. Mtume alayhi salatu wassalamu hamba ukana. Atbi' alhasanata sayyiat amhuha. Eka hufanya. Atbi alhasanata sayyi'a ranzu kufanyambi basi fanya njema zenjema zende za zimezembi diaspora ndo wakati wa uhoneso kakwelinga nyina hamu no wa Komoro ukakabati bwabwa na mahiyo basi ngaranzu ruone aktu wakati woni ndongoza hesi ya senarhensi ya mwainu omwezi unu narhensi bwabwa narhensi uremana narhensi uvurana ya sirkali wafanya njema za hawo kartiyo wafanyambi kartiyo ngasi harimo Zenrongo zahanyu, gamjo hendela ne zenrongo zahanyu. Gamjo udayi zenrongo zahanyu. Njahara, na mdayi zehaki zahanyu manzao. Shai omwezi unu, wajirika falawade. Na riwoni act, ukakwelinga manzao wa Lokomoro. Na mfanye act ya msaada. Na mfanye act ya msaada. Gamwanzo ni ziwone ukamfanya. Gamwanzo ni wono harima zero zo sosio. Uka diaspora ilo Faransa, wabeka msaada, wasaidi ya bavu fulani na bavu fulani, la uaproteje na uwade wa corona. Nga mwanzo ni ziwone. Nga mwanzo ni wono gharimwa ze mesaj. Utabofu wema mjoto wama pesa ende ya liwa, njaba unike mru ya liwa. Njaba unike mru. Njaba unike dhoma na fulani ya tijoyala. Njaba unike na mfanye zitendwa ni wona basa. Wakati nda ulu. Undo wakato nesa binadamu. Undo wakato nesa binadamu. Undo wakato honesa ukweli. Undo wakato honesa ukweli. Undo wakato honesa binadamu. Nga mwanzo diaspora nizo nabasa. Mtuanza nike mba babwa. Ukasiha nzo wa Lokomoro. Basaba undo wakato nanzo nizone. Njamba msaidie serikali. Njamba msaidie madhama na wa serikali. Njamba mbia ni msaidie madhama na serikali. Na msaidie maraia ya Komoro. Basa mwanzo niwone wake msaada wa hanyu diaspora. Niziwone zentuzinu. Ukakweli ni hanzo wa Komoro. Ukakweli ni hanze maraia wa Komoro. Niwone msaada wa hanyu wasuli homijini. Niwone msaada hanyu wasula ime mabavu. Niwone wasuli ukawandiso saidia ye miji. Wandiso sove miji. Izo nizo nilinda wabasa nangali. Izo watukufu wa diaspora. Watukufu ni komanzani. Wahishma. Yende mesaji numero 7 ukaabasa inu uja wakati wa zitendwa. Uja wakati wa acts. Uja wakati wa urumia. Riwone mfanyo msado hanyo. Msove shaitike proje basi na ide basi. Ngema pesa nganyina na mtowe riwone. Na mtowe mbabi riwone msaidie. Mriyati henze siyasa na rihenzi mbali. Abasa rifanyo zitendwa. Kitu anzarikari mwababu wa basi. Na wafanyo wa zitendwa. Riwone diaspora kamfanya mbandongo. Aizo yende numero 7 ugarimwa imesaji hangu. Numero 8 ilinjo wasule numero 9 forjo towe fatiha numero 8 ngambego garimwa e ma journalist wonse pia ngambego ugarimwa e ma journalist wonse pia ngambego ye message numero 7 harimwa e ma journalist wa Komori wonse pia e ma journalist wa Komori minsi namba umani wa hangu minani Rowa kuhundeya, rowa kuhunanza, wallahi meruwa hangu yo rohonku, alhamdulillah. Amjosubuti nambe, ngabu wanruwa kuhundeyo harma zero zese siyoze paji wa kuhunanziha. Basi wallahi, enamna ni kuhuanza. Enamna ni kuhuanza. Besheka watu ni paraba sami namba hindu tujowanika wale, noni bunguze, watende wale, rahane jala. Hawkamu juoka unudo shababi, wanuma shababi, wanuma juen, ngojoze paji zaha unguanzo zilungwa ni wandu, mifundi. Anzo nelewo binadamu. Zepajiza haungwa nzo watire wandu. Ya mungwa jota hamrubo kongu ishili wani wandu wenji. Mungwa jota hamrubo kawa ya vumbulu wa rungwa joka na hamuwa wanepajia hawa. Ya wala zima wanide mbabi. Ilize pajiza hawa zihundre wandu. Ilize pajiza hawa zihundre wandu. Lazima wani dharawari mwaze pajiza hawa. Lazima wani kazendrawari mwaze pajiza hawa. Lazima wadwe ni safi. Ili wahundre wandu wadunge zepaji. Basi miuwa samihi direct. Mikaduka na rajimi nao. Haukanga mjoka woma shababi. Wanuma juen, nguanzoze pajiza hawa zidungwa, nguadunga waze ya kutu ya lite, nguadunga wa, sha wakato henda tawani vumbu wanrote na alhamdulillah. Ayuzo mihelewa, ukajuzani vumbu anayi, juzani vumbu anayi, ilize pajiza hawa, leoha ni vumbu wanro, yonde khira alhamdulillah. Kwa natu amba mbibasi, sha nguajudo shanje hamba. Ayuzo nga mwanzo nibeke mesaj, ugarimwa ze pajiza hema jurnali, yema jurnalisti wa Komoro, yema mesaj numero 7 nga ni mbesho weni nyontipia, nga ni mtsahoni nyontipia.
Ima journalist. Ranyi mjihundra wa Komor. Ima journalist mjihundra wa Komor. Ranyi mjihundra wa Al-Fajr. Ranyi mjihundra wa Al-Watwan. Ranyi mjihundra wa Harmaze Radio. Reze radio za serikali. Reze opposition. Rema journalist mlo Facebook. Rema journalist wanyontipia. Rema journalist nyontipia. Abdala Agwa. Abne Mubeidi Mshangama, ze Mubeidi Mshangama, Ortega, ze page za hanyonyo tsepiye ma journaliste. Ro wahe sirkali, re ma journaliste wahe sirkali, re ma journaliste nyon tsepiye, ranono, nyon tsepiye. Wallahi mintina mbo manangu minanyi, ni umwele wanu kanyi mashababi. Ni umwele wanu kanyi hamba nrongozi nji. Wakatinga mjo hundea. Yende na mna ubinadamu. Wakatinga mjo nifumbu wanro. Nifundi tujuru. Hayusonga ni mparoni nyontipia. Majurnalisti watukufu waheri. Rowatsuhe sirkadi. Watsuwa l'opposition. Zia mwananya sabdalago. Ubeidila. Rowaliyoze partiza satena. Wananyasi nono. No wananyasi wa satena. Reze. Rowananyasi wa radio haiba. Rowananyasi wa heze radio zontipia. Reze halilu. Rowatsapia. Gani mparoni. Wakati unu. Mziye siyasa mbabi. Mziye mivurano mbabi. Ola hadea. Ola vumbua. Sijo mtsahani majurnalist. Wakati unu regabili. Enamna. Ya uhashirisho wa Komor wavuke no wade wa coronavirus. Gani mparoni ni majournalist, ni mlio Faransa, harimaze page zontipia, mwananyasi Ortega, no walio Komori wontipia, nyontipia gani mparoni, wakati un, karitsi wakati, wola hareme wola, wola hakontre wola, unchindo wakati, haini za dzuba, wanru renge za dzuba, na mhashirisho wanru watrawe o wade, mwambezi juvu kisha wanruno wade unu. Ayuzo yonde hazi ya hanyuma journalist. Nyonti pia nyuma journalist. Amjuo kabo yuma journalist wonti pia. Wonti pia. Tina ushida ni wafungwe madzina. Shamfungwe ma journalist wonti pia de ma journalist. Ze Salimu, ze wananyasi, ze mwali mugashi, ze radio. Zonti pia mfungwe ze radio ne ze tele. Nyonti pia na mhenzi omvurano wa kisiasa mbali omwezi unu. Mwenzo mvurano wa kiparti omwezi unu. Mwenzi ze mivurano ola hadea ola reponde. Na mwenzi ze nrongo yuzo nyontipia. Riwaneno wade unu. Rijivukishe sontipia. Rivukishe wa umma wa Komori no wade unu. Yende mesaji numero 8. Numero 8 watukufu. Yende numero 7. Amjarimwe numero 8 ili njo uzia wakati njo ndara tuifatia. Njo utowa e numero 9 na nzo nizia. Mesaji numero 8. Ye mesaji numero 8. Ye message numero 8 au 47 numero 7 ya hema journaliste wa Lokomori no walio bonze sonti pia haina mru rihafili no wade unu rijuweza ufanya o wade unu hundre shawiri rivukisho umma ngamjuli wa ndoni Mwenyezi Mungu ikamrumia o journaliste wa hanyu mvukisha wa Komori mvukisha wa umati no wade unu ngolo jurumia o journaliste nyonti pia mvukishe o wa Komori no wade unu rihensi emivurano mbali rihensi politiki mbali omwezi unu rifanye zofu kisha umma wa Komori. Numero 8 bo watukufu au tsahani waswili. Numero 8. Tsijo tsaha o Amerikao. Ngwadeza nawo harimwa ye Facebook. Wandu walio Faransa wonsi pia. Waenshio harimwa nsi ya Faransa surtout. Wadeza nawo harimwa Facebook. Wola hade ya wola. Wola hafurula. Undo wakati wa mwanadamu ufanya njema. Na mkerathi ze direkti za hani. Ika unruka tuamba mawaidhwa. Unruka tuamba za mguna mtume. Rihashirisho wa Komori no wade unu. Unsi wakati wa udezana. Unsi wakati wa vurana. Ikanga mjoka udo udezana na mzie mje mdezane apre. Ikanga mjoka udo vurana na mzie mje mdo vurana apre. Unsi wakati wa udezana. Yonde mesaji numero 8. Gamparo wa nruwafanya uze video on direct Facebook. Haina mrufanyo on direct Facebook. Wala hade ya wala. Wala hareponde wala. Wala hajibu wala. Wakati unu gasiharimwa kafa la jiri. Gasiharimwa wade wa coronavirus. Warema ye dunia kamili. Ganza wari risove walio bonze. Risove walio hondani. Basi nyontipia. Haina mruwishiliwani wanruwararu. Haina mruwishiliwani wanruwane. Basi eka kujarumia.
yesatu wayo ne hatuwayo wavukisha wo umati basi ngo juzi swa ho soni mwa Mwenyezi Mungu haina mrufanyo direct wishiliwani 5 person fatuze 50 person fatuze 100 person haina mrufanyo direct utujo vukisha wo umati wakati wandu wafao wakati wandu wangamiao shawandu wabaki na mivurano basi ngo juzi swa ho soni mwa Mwenyezi Mungu tujo mtani ze direct zahani zensi huzin rikafilike namna za uvukisha wo umma rowalo faransa rowavukisha namnaje rowalo komori rowavukisha namnaje rowasoma wonze rowavukisha namnaje aizongani mjuli zone uandikonga mfanyoze direct ukayo masulia uwaudhwa mana nyonzi pia ngamjwa kuzisiwa zensi huzin hautsahani waswili yenukto ya 9 ukatsaba mina dishozi ilirto fatiha rizie hawaswili enumero 9 yenumero 9 nanzao limwambieni owade wa corona Nganza usonzi pia haini mri ya doa mba doa. Shati mpaka doa special. Imana haini mru ngutuwebesha mru. Wala ngutuwamba na msome fatiha nkadozi hukume. Aba hewala abesha mru odio. Hari nari some suratu kulono binasi. Zuhi majana mfukari. Unu wade wa haja. Unu kautina udua special. Ngabo doa mtume ya itowa ya heze mwade zonzi pia. Ila rikolo sallahu mena uzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa misaila skam. Hamba de zembwade pia. Zembwade za muhili na yuzo pia. Yuzo duwa njema. Ngabo duwa za sate na ze duwa ngizo zinji. Haina duwa mrajo juwa na yuombe. Shati mpakarambe ukana mraso me suratul fatiha nkadu ziwijana au kadu indini. Na muna kukumbuka na ushindafanyi. Yani narikerate ze duwa riziwombe. Shati ritinike wanrugiri. La nrongobo kuma nada mkana hundro wakati ranzi ya kensi ya sume la duwa. Aizonga ni mwambioni. Na risomeze duwa huma la honi hatu. Haina duwa rjuni kwa zakhiri na rizisome. Shariti sisi wanrugiri. Walariti sisi wagiri. Ukanganzo duwa ya giri wako mdungu jurenga inurdeta kensi ya ujumoto soma. Ya renge dozordeta na mdungu kanzo ya ngalemu anampishe mba hendu. Yuka imzadze ularutu mnika giri mpaka some suratul fatiha dimilifua. Yedi kutuko soma dimilifua izungu zushundu dao. Ya rida some suratul fatiha dimilifua. Ya rida some tijindri ni 5 milifua. Na rikirathi. Ruwa fasiliteze duwa. Zike nyanguze duwa. Za usoma haina duwa rizisome. Shaiti kegi. Giri la usisa mru wakwata kana ushinda ya some ila duwa. Ayuzo watukufu wa kheri, wa jamalifu. Yonde mesaji numero 9. Na riwambeze duwa, shaiti doka mraji komplike, ukampaka duwa atai ila wukunge jurenga wakati wukukana ushinda ya some, auriti wanike duwa wukunge juka difisili nao, shari facilite zinongo, zeduwa rido ziwomba. Hautimizi e numero 10. Hukanza hahiro bela alaminu. Ya Ramadhani sangio karibu bwa tukufu. Umwezo Ramadhani sufanya ze darasa bo lansuiri, shasi karfanya bo masihu. Shazen tuzinu ze darasa zoka bo masihu, hama leonge joka 20 20 dimi huenda 21 haukasi hanza wanruwa swale la insharanzi, ngeri fanya darasa. Ya we darasa leo ngio kapatitab, shangari mtahao ni nyua tukufu, ukana huwa de wala wana unu. Nezembu wade za remema lao. Nezeta burilo nizo. Sonti pia ngari matabu. Kapati mri ajitosha. E ajitosha Mwenyezi Mungu. Heza problemu rilo nizo malaho ni hatu. Nezembu wade za rema. Nemakafa ya rirema. Ritanganyihe sonti pia. Rilalike ze jamaya. Yesa mdinu. Ngejoka nde mwezi 20. Na 6. Ye masihu ya hayo. Nde mwezi de masihu ya 20. Na 7. Ikawo mtume. Sallallahu salama halahu mbinguni. Ya ude masihu ya he miraji. Ritanganyihe rilalike ze fami. Jerikensi riwambeze duwa, Mwenyezi Mungu arihifadhi, ya hifadhi yensi ya hatu, ya rihifadhi walobonze, ya hifadhi walohondani, Mwenyezi Mungu arihifadhi ni makafa, Mwenyezi Mungu arinekeza khairi. Aizo, yonde mesaji ya mwisu. Retsidiwaze, narifanyeze akti, tiba rudomba Mwenyezi Mungu. Narudomomba, refanyaneze nongo. Aizo, nyonsi pia. Narimlalikoni, sonsi pia rilalikeze fami, ukaye samdiyo ushawo inu, ijokande 20 mars, ranzi 20, riketa ya risonsi pia, jerikensi, Riwambe duwa special, zahe Qur'an, zahe ze hadith, duwa zjokan 0-0, ilirombe Mwenyezi Mungu. Yaritole uwade unu, yaritole ze tabuzin, yarinike zakhir, yarinike mesha mema, yarinike unono, yarisamihe madhambi, yarinike zakhir. Riwasilo mwezu wa Ramadhani, hafuraha na raha, rjerifunge tumuz jokubaliwa. Hata mpaka dabu wa tukufu wa khir wa iman, tika urungo wa hele zina, la president wa heer darasa, Neletzina la fundi Jibril, harumaze ayaneze hadith, wonga mrongo kifundi, uharumaze aktineze dekre, watika urongo wa haprezida heir darasa, uharumaze taburizo na usontipia wa komori, ninamna bidiri saidilane, tika urongo wa kiraia, wa heye raia, harimwe maraia. Wa komori,
هذا وما كان من توفيقي فمن الله حين نرغو زاجة مفاكبان زاجة نجيمة إذا من يزم قولي وكسولي ومنادام أو عندي يعني كسولي وما كان من خطأ أو نسيان إكاتسدي وزنب رنغو أو تفاني فوتي أن رنغو يانا زنب أو تفاني فوتي فمني ومن الشيطان أو إذا زلوانا نامي نشيطان هاو كم يزم قولي كادو فاني ناي شائروري يويا منادام نشيطان أيزو سنتي بيا يزم قولي أرنك زخير يزم قولي أرنك براكة يزم قولي أتوكوزي وان رجو برتاجي مساجي نوها كو وي برتاجي زكوتي بيا يزم قولي أتوكوزي يوانيك دراجة يوانيك إيمان mani atampaka dabanga rjo honano harimo edarasa inde message nakahanza ni kutubilie owa komori remadhamana wansi wafanyeza hao ro opposition na wafanyeza hao madhamana haina mru nafanye mbabe ya hahe desho mrunga harimo serikali afanye mbabe ya dushinda owa lo harimo opposition na watu mbabe wafanyezwa dushinda si maraia rifanyezwa dushinda rijivukishe rivukishe wa umma wa komori no wadi wa corona alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam rabbana في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية إنك بالإجابة جدير اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض جميع حوائجنا إنك بالإجابة جدير يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.